vizuri. Ah, nimechoka. We have been doing this for how long? Ah. Are you okay? Yeah, madam. In Are fact, you okay? In fact, you're supposed to add me 5K. Hii nywele. Yani, unajua, tumekaka from what time? From 9 a.m. It's 7. 5K hawezi. Mi acha wacha nikupezi vitu. Eri, basi acha uache. Madam, nimekuwa, umekuwa client wangu for how long? See, that's why nashangaa hii tamaa yote inakuja wapi. 5K haiwezi. Weka hapo. 5K haiwezi. No. If you need to agree with 3K. Ah, 3K. No. Zinyoe. Ni zinyoe. Madam, wacha nikustyle. Ile style ulikuwa umesema hata nikustyle haiwezi. Haiwezi. Na hiyo ni style gani umeneka kwa kichwa? Wacha nikuonyeshe. Utakaa poa sana. Hii ndio latest. Una style. Hata sijui utakuona lalaje. Mimi vitu zingine mnafanya hii town. Yaani unaweka tu vitu juu umeona mwingine ameweka. Madam. Wewe kazi yako si kuweka kenye customer anataka ni nini unateta? Madam, hata tunafunganga 6. Kwa hivyo unafikiria wewe mwenyewe ndio umechelewa kutoka salon? Madam. Then ziache nini mna complain? Sasa hapo ni nini? Fanya hivi madam. Eh? By the way, pesa unanilipa cash ama ni M-Pesa? Ni M-Pesa. Madam, nilikwambia mimi sipendi kutumia pesa kwa M-Pesa. Aya. Nitumie tu ka, nipe tu cash. Sibebangi cash. I hope uko na cash. Ah. Yeah. Madam. Hiyo style unayonaje? Bua angalia kwa kio. Mizi vitu sijui ni style gani. Junaka kama mkanda. Alafu ni vizuri kukuwa unique. Sila zima ushinde ukishinda ukinu. Tua hii style kwa kichwa yangu. Mea uta niambia venye nitafanya na kichwa yangu. Hizi vitu ziko long enough ama sasa utaanza kuniambia niongeze zingine. Ongeza. Suna jene. Tena. Unataka ile length mi napenda. Unataka zifike kwa flow. Mi unajua ile length napenda. Sina utakuna niambia. Madam utaongeza 5K. This is the last time you see me. Nah, no. The last time, madam, nimekutengeneza miaka ngapi shule? Hata una respect. Wewe una respect. Una respect. Why are you raising your voice? Mara unasema nywele ni mob side moja. Mbona unaniambia hii side ni mingi? Hizi vitu ziko hapa. Hapa na car bald. Hapa angalia hapa nikipata kuna nywele. Unataka tuongeze nyingine tena huku? Si ndio? Madam. Mimi napenda kitu imejaa. Angalia nywele yako imejaa. Mimi yangu imenekea huku. Angalia huku sina nywele huku. What's this? Sasa unataka tuongeze. What's this? Madam, chao. Itabidi tuongeze nyingine. Kaniongeza pesa nyingine. Mimi nimesema 3K that's it. Kabla nikija hapa I asked you, kasema ngapi? Ebu shika unitoleange moja moja. Kasele asuna. Mune nikasirisha. Madam. Sasa, tutafanya hii kazi pikipeke yangu. Si, na wepi unataka kuwa smart. Umekasirisha. Kuko tu na kios. Kona kios. Mimi, next time ukikuja, kuja kama umejinini, umejiorganize. Ya, we ujiorganize as a salonist. Chef. Hata nikuweke tu yote ndio uridhike. Nakuweka yote. Eka hata patikana eka. Na by the way utakuwa unanipa deposit before nianze job. Whatever. Na by the way unakwanga umeolewa madam? Mimi mashida zenye niko nazo. Oh. Unajua mimi by the way bwanangu aliniacha. Bwanangu alinisari hata sijui nitasurvivaje hii Nairobi. Hata ukiniona tu hivi vile natembea. Hata unaweza fikiria next time uweze nipata hapa. Si, aki ungenifanyia favor juu nimechoka kazi. So I just came here nikitafuta place kumenyamaza. So if you don't mind, so just shut up. Please. Sitaki kujua. Alafu si nimesota. Mimi najui maisha ita inanipendekaje sahi. Juu rent nini? Ni usurvivaje hii Nairobi. Nimekuza kwa umeolewa na hata hujaniambia. By the way, your color ime blend. Hiyo kala imeblendina. Kwa siku umifanya vitu kwa kichwa. You know, I know you. Hiyo kala imeblendina na dredi zako. So in fact, this is the best thing to do. Ukijisikia unataka hii black, ikujembele. Unaona? Unaileta tu hivi. Hivi, madam. Aki so handle ya kichwa pile pile, juna sika uchungu. Ah, madam utaniambia vile. Ah, ah. Hawezi kuja hata. Mina sika uchungu. Hizi vitu, nani ya juange zinakuanga na uchungu kuchukua. Ela nini basi unafanya hivi. Nini unataka tuteteshane leo. Eh. Madam, maliza uende. Maliza uende. Mi nataka unimalize niende. Tu mimi, nimesha chelewa tasujui watoto wangu watafikiwa na nani. Afadhali nyinyi mnapanga na mambochi. Wethe unalipa mbochi how much? Hii unapusu nini. Mbocho wako unamlipanga how much? Inakusu aje. Inakusu aje. Mbitu zinikine. Nekuliza aje. Ay. Ni wache nifanye kazi yangu madam. Ah, usinifanye hivyo. Please, unaniumiza. Please. Leta hair band. Please. Sina. Eka ya 50 hapo. Ama ya so. Ilambi tetoshea. Sawa.
Kenya madamu ujue unaniongeza do. Naongeza 500. Do lazima uniongeze. 500. Imagine hiyo masaa yote tumeshuka hii nywele na bado nilianza hata before kama na hiyo nywele. Wewe story yote alafu uliko ukichoka hapo unaenda unapiga story na wale wanawake pale. Kwa hivyo mimi usini blame please. 3-5 kama you're not taking 3-5 pia ni sawa. I'll do it for free. Mwisho ni 5K. Ah, ah. Tutasumbuana na wewe. Asa tutaona basi. Unajua watu kukosana ni free. Yeah. Watu kukosana ni na free. Na pia kupigana ni free. Shiro, sikia huyu. Yani na vile nimemtengeneza sijui miaka ngapi saa zingine hata nakutengeneza. Hata nakutengeneza bure kwa hii salon madam. Na bado unakuja kuniembarasa hapo ukiniambia tunaweza kosana, tunaweza kosana. Hata tunaweza kupigana. Wewe ndio umeanza. Wewe ndio umeanza hata kukosana ni free. Hata kupigana. It's free my dear. Nenda. It's free. Get out of my salon. Huh? Toka hapa. Mimi hata sitaki kukutengeneza tena. Pesa yangu. Nipatie pesa yangu. Ona tu vile unakaa hapo alafu unanifanyia madharau. Haunilipi madam. Madam. Shiro, kuja.